we elected this government this regime of jubile i was a young man most of the members of parliament my age we were young first time members wananchi wote te wakachagua jubile from uranga to bugoma with a promise that there ara some deliverables they were to deliver to the people of kenya the president himself talked about something that was called big for agenda Hapo katikati, kukakua wageni wakakuja wakataperi sisi wakanyakua nyumba yetu na wakapotea nayo it is now so despikable it is very insensitive it is very inconsiderate for the government that we elected that their preoccupation every day is to add the cost of living to the people of kenya and i want to remind the president tafadhali, agalia nyuma wa wakenya wale walikuweka kwenye uko wakenya wanaumia corona imeumiza kazi zao corona imeumiza biashara zao we can no longer accept and we can no longer entertain the thought of increasing the prices of fuel products in the country of kenya and i want to remind the former prime minister you called your members of parliament when the finance bill came to parliament and because most of us in uda were totally against any additional taxation to the kenyan people you called your members and whipped them to vote for that finance bill and the taxation to the people of kenya to the last man hii maneno ya mafuta kuongezwa hatu kuona ivo fist tam il ilikuwa ya rais na makamu wake tumeona gharama ya maisha imeongezeka government because the government needs money to keep on bribing the leaders of hardshik i want to tell this government we are giving them an ultimatum within one day leo hii ikiisha lazima waite mkutano wa tharura na waodoy hiyo maneno ya kuongeza kodi katika mafuta watu wetu ya bodaboda wanaumia watu wetu wa matatu wanaumia wameumizwa na corona wako na maloons kwa bank and it is very very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel products yapili